Rais Rigathi Gachagua amemshutumu mkuu wa idara ya jinai George Kinoti kwa kujihusisha na mambo ya uchaguzi, huku akimrai kushughulikia maswala ya uhalifu. Mrengo huo vilevile umemlimbikizia kidole cha lawama kwa muungano wa Azimio One Kenya kwa tuhuma za kuinuia kuiba kura za uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 9. Kinoti amekuwa mtu sijui kama ni CID, anajua mambo ya kuchunguza kesi. Mimi nashindwa, hii mtu anafanya uchunguzi kabla hata hajaona hii, hajaenda step mbili, amekimbia kwa TV. Mnashindana na William Ruto, hapana shindana na Chebukati, hapana shindana na register na IBC. Mjitayarishe kwa uchaguzi tarehe 9, na tungetaka tumwambie huyu Kinoti DCI afanye kazi yake ya polisi. Mambo ya uchaguzi hajui na hawezi elewa. Anaandika vitu kwa magazeti, hakuna kesi hata moja amepeleka kotini imefaulu. Kama ameshindwa ku deal na wakora, ni mambo ya uchaguzi atawezana naye? Ile campaign which is there ni ya kujaribu kuhakikisha kwamba IBC na Chapkati wamepakwa matope. Baada ikifika atu wanajaribu kuona kama Chapkati ataondoka, atakubali kujiuzulu. Hii jama walianza 2018 na nikaiona ikaletwa kwangu, nikaikataa. Nimesema huyu mzee akitendawili ameogopa debate kwa sababu hana mpango. Mambo yake ni tialala na tibi mnaria. Sasa hiyo uweze peleka kwa debate. Tumemwambia William Ruto kitendawili akuweko, asikuweko, akuwe pale na afike mapema. Wa Kenya wanangojea kusikia mpango ile yako nayo ya kubadilisha Kenya na uchumi wa Kenya. Na mtukiachana na hayo, wito wa amani umetolewa.